And the way God has created a woman, men, the private part of a woman is very complicated. Because the private part of a woman iko na nywele, alafu kuna mahali hakuna nywele, alafu kuna kanyama kako hapo, kuna kashimo kadogo ka urethra, kuna tena vagina na tena kuna anus. It can confuse you, utaingia wapi? Si hata mko na nguvu. Mumezoea hiyo njia ni 1, 2, mnyu. Ah, congratulations.